Na hii ni taarifa ya habari mkisomewa na Hamisi Temo. Kwanza ni muktasari. Rais Daniel Arap Moi leo katika ikulu ya Nairobi alitoa mchango wake binafsi wa shilingi nusu milioni kusaidia walioathirika kwenye mkasa wa bomu uliotokea Ijumaa iliyopita. Na wakati huo huo Rais Moi alipokea jumla ya shilingi milioni 12,650,000 kutoka kwa watu na mashirika mbalimbali kusaidia hazina hiyo.